bunge kwena ndo watu nayo kulea bunge nene sana nontu president wetu William deputy rapi kirari deputy wake bantu amugwatie kuruta wira abangira abati gwota gitetha inukira uko tuli bamwe abangira abati gwota gitetha iriku tha inukira uko ntuma matu meme na mweta maro gire mbari giswahili mbari ya mamike giswahili mwese bai mbuke tulitafuta deputy president lakini badala ya saidie rais kufanya kazi yeye kazi yake ni kupigana na president. Wakati bunge ilitaka kuchomwa wao ndio walikuwa na panga error ungamira hii maneno ya kahawa watu wapate pesa hii ya majani hii ya maziwa badala ashughulike na hiyo maneno yote na huyu ndio deputy wa kwanza ambaye amekubaliwa kutia cabinet full cabinet. Huyu ni deputy amepewa powers kama ya rais. Lakini badala ashughulikie hiyo maneno, yeye ni kupanga maandamano, sijui mchome bunge, mchome state house, ndio Ruto atolewe, ndio mimi ni kuwe rais. Si mtu anangojanga wakati yake ifike. So vile tumekubaliana pale bungeni na Nairobi tumesema kwa sababu yeye anataka ukue rais mapema, wacha aende aombe kula, wacha tutafute deputy president mwingine na tumekubaliana Kenya mzima kwamba deputy president atakuwa Professor Kithure Kindiki. Unanielewa? Wangapi wanataka tuende hiyo njia? Lazima wacha kiti ikuje nyumbani. Alafu unajua Kindiki, Kindiki ananga maneno ya ukabila. Sasa yule akisimama kila siku lulili, lulili, adoa nyumba, lulili, adoa nyumba. Uwezi kuwa mtu ambaye ni kiongozi lakini unataka kuongoza kabila moja. Lazima ukue kiongozi wa Kenya mzima. Wa Kenya mzima. Kwa hivyo ile mambo inaendelea huko Nairobi. Inaitwa impeachment ya deputy president. Na ni ukweli niseme, huo mswada unakuja. Huo mswada unafanya nini? Unakuja. Kwa sababu, kuna makosa, tumeona ikitendeka. Pande hiyo, hiyo kiti, na hiyo makosa, tunasema haitakikani iwe. Sisi ni watu wa president mmoja, anaitwa William Samoei Ruto, tunamuunga mkono, na tutaka kuona akifanyia kazi serikali yetu. Sisi watu wetu. Sasa ukianza kutupeleka namna hii, sisi hatutakubali. Na sisi ndio tutakuwa wa kwanza kusema atuelekee njia mzuri. Kwa vile tukisema Mount Kenya, Mlima Kenya, Mlima Kenya, tunasahau kama Kenya iko na ethnic communities, makabila 43. Sasa unaongea juu ya bili tatu au wengine nane taongea juu yake. Lakini tunataka kusema kitu kimoja. Na hii lazima msikize nyote. Wakati tutafanya hiyo impeachment na ikipita, hicho kiti kilikuwa na mwenyewe. Si mnajua hivyo? Hiyo kiti ilikuwa ya Professor Kithure Kindiki. Haikuwa ya mtu mwingine. Kwa hivyo hata ikienda sasa, tunataka irudi mahali ilikuwa itakikana iwe. Professor Kithure Kindiki apewe hiyo kiti. Na kwa vile yeye ni Mkenya na anapenda Kenya na anajua kufanyia Kenya kazi, we have no doubt whatsoever that Professor will deliver. Na Professor atasaidia rais wetu William Samoei Ruto kufanya kazi yake. Na hiyo ikifanyika, sisi wa Kenya ni kusema asante kwa Mungu, kwa rais na nchi yetu. Kazi iendelee. Usiende ubebe shida zako wewe mwenyewe. Kama mimi binafsi nianze kusema hii shida ni ya Tharaka Nithi. Sisi hatuna shida na serikali yetu. Yule yako na shida, hiyo shida yake atatoa yeye mwenyewe, atatue tuone vile itaenda. Kwa hivyo mimi kama mjumbe wa Tharaka, mwasikia? Na nimeweka sahihi. Na najua wajumbe wote wa Tharaka Nithi wameweka sahihi. Wote wa Meru wameweka sahihi. Hata Embu wameweka sahihi. Hata Nyeri wameweka sahihi. Kwa hivyo sio sisi peke yetu. Na ikiwa wewe hujaweka sahihi, utatuambia kwa nini hujaweka. And especially kwa vile hapa tunaongea mambo ya Professor Kithure Kindiki. Masikia? Hatutaki kusikia mambo ingine.
hiyo maneno tumetoa kabisa. Ati wengine sijui wapi na wengine wapi. Hiyo tumesema rais wetu ametuahidi ni Profesa Kithure Kindiki. Mko pamoja na yeye? Kweli mko pamoja na yeye? Wale wasema ni wa Profesa Kindiki inua mkono nione. Wale wanaambia president wetu ni Profesa Kithure Kindiki inua mkono. Mungu awabariki sana. Mubarikiwe na tuendelee namna hiyo. Mtakuwa mnasikia mengi, wacha nisiongee. Na tukila wakigomo karibu sana huku ni kwako nyumbani.